Waingereza vipi mtafanya tendo hili? Mtafanyaje tendo hili? Dunia nzima inapinga na sababu za kupinga zinajulikana. Waingereza mnazijua na watu wanazijua. Na dunia nzima inajua. Na kwa sababu dunia nzima inajua kuiuzia silaha South Africa ni kuiunga mkono katika udhalimu wake. Na kwa bahati njema hivi sasa serikali nyingi duniani haziuzii silaha isipokuwa wa Faransa. Mkifanya hivyo ndio urafiki huu hamna tena huo. Ndio unakwisha hivyo. Tukasema hivyo. Maana sio dunia, dunia inakataa, Afrika haitaki na hii Commonwealth inakataa. Sasa Waingereza vipi wenzetu? Na nyinyi katika umoja huu ndio wakubwa wetu. Tena wakubwa wetu nyinyi mnafanya kitendo cha haramu namna hii. Halafu mna tutazamia sisi kusema tuna umoja? Na mazungumzo haya yameendelea kwa muda miezi kama miezi sita. Waingereza wakasema sasa tutazungumza na jamaa. Basi yameendelea mazungumzo hayo. Dunia nzima inajua hivyo.